Hujambo mwanafunzi, jina langu ni mwalimu Nyawera. Karibu kwenye somo letu la leo ambalo tunaenda kujifunza kuhusu uundaji wa maneno kwa mbinu ya utohozi. Uundaji wa maneno kwa mbinu ya utohozi. Kwa Kiingereza ni assimilation or adoption of words from other languages to Swahili. Assimilation or adoption of words from other languages to Swahili. Before we continue, please like, share, comment and subscribe. Utohozi ni uundaji wa maneno mapya kwa kuswahilisha maneno ya lugha nyingine ili yatamkike kama Kiswahili. Utohozi huzingatia sheria au kanuni za kifonolojia na kisarufi za Kiswahili. Utohozi ni uundaji wa maneno mapya kwa kuswahilisha maneno ya lugha nyingine ili yatamkike kama Kiswahili. Utohozi huzingatia sheria au kanuni za kifonolojia na kisarufi za Kiswahili. It refers to taking words from one language and incorporating them into Swahili language. It involves changes fitting the phonological and grammatical rules of Kiswahili. We can also refer to utohozi as the concept of loan words in English. Loan words are words that have been borrowed from one language into another. Utohozi pia ni maneno yaliyokopwa kutoka lugha moja na kutumika katika lugha nyingine. Mfano, yapo maneno ya Kiswahili yaliyokopwa kutoka Kiarabu kama vile mfereji na daraja. Utohozi pia ni maneno yaliyokopwa kutoka lugha moja na kutumika katika lugha nyingine. Mfano, yapo maneno ya Kiswahili yaliyokopwa kutoka Kiarabu kama vile mfereji na daraja. Maneno yanapotoholewa hubadilishwa kimatamshi ili yafuate kanuni za lugha husika. Katika Kiswahili, utohozi ni mbinu mojawapo ya uundaji wa maneno. Uundaji ni ujenzi wa maneno mapya. Uundaji huwezesha kuongeza msamiati katika lugha ili kukidhi mahitaji ya mazungumzo. Maneno yanapotoholewa hubadilishwa kimatamshi ili yafuate kanuni za lugha husika. Katika Kiswahili, utohozi ni mbinu mojawapo ya uundaji wa maneno. Uundaji ni ujenzi wa maneno mapya. Uundaji huwezesha kuongeza msamiati katika lugha ili kukidhi mahitaji ya mazungumzo. When a word is adopted into another language, its pronunciation changes to fit the rules of the new adopting language. In Swahili, utohozi is one of the ways through which new words / vocabularies are created. When a word is adopted into another language, its pronunciation changes to fit the rules of the new adopting language. In Swahili, utohozi is one of the ways through which new words / vocabularies are created. Tujifunze ubora wa utohozi kama mojawapo ya mbinu za uundaji wa maneno. 1. Maneno mengi huundwa kwa mbinu hii ili kukidhi mahitaji ya matumizi katika lugha hii. Maneno mengi huundwa kwa mbinu hii ili kukidhi mahitaji ya matumizi katika lugha hii. A great number of words are created through assimilation so as to cater for communication needs in a specific language. 2. Utohozi ni mbinu rahisi ya uundaji wa maneno kwani inaweza kutumika na mtu yeyote hata kama hajahudhuria kozi ya isimu au kufundishwa. 2. Utohozi ni mbinu rahisi ya uundaji wa maneno kwani inaweza kutumika na mtu yeyote hata kama hajahudhuria kozi ya isimu au kufundishwa. It is an easy method of creating new words since it can be used by anyone even if they have not been taught or attended a linguistics course. It is an easy method of creating new words since it can be used by anyone even if they have not been taught or attended a linguistics course. Udhaifu wa utohozi kama mojawapo ya mbinu za uundaji wa maneno. 1. Lugha ya utohozi huonekana kuwa chotara kwani hukosa uasilia. 1. Lugha ya utohozi huonekana kuwa chotara kwani hukosa uasilia. Assimilation language lacks originality. Assimilation language lacks originality. 2. Utohozi hulemaza ubunifu wa wanajamii katika kuunda msamiati mpya wenye kuakisi utamaduni wa jamii husika.
Utohozi hulemaza ubunifu wa wanajamii katika kuunda msamiati mpya wenye kuakisi utamaduni wa jamii husika. Assimilation of words deteriorates the people's creativity towards generation of new words which are in line with their traditions. 3. Baadhi ya maneno katika Kiswahili ambayo yametoholewa kutoka lugha ya Kiingereza katika lugha ya Kiswahili hutamkwa kwa namna tofauti. Baadhi ya maneno katika lugha ya Kiswahili ambayo yametoholewa kutoka lugha ya Kiingereza katika lugha ya Kiswahili hutamkwa tofauti. Some words in Swahili that are borrowed from English language are pronounced differently in Swahili. Mifano: radio, redio, bank, benki, data, data. Maneno yafuatayo ni mifano ya maneno yaliyotoholewa kutoka lugha ya Kiingereza hadi Kiswahili. The following are examples of words adopted from English to Swahili. 1. Agenda, agenda. 2. Aeroplane, aeroplane. 3. Brother, brother. 4. Biology, biolojia. 5. Budget, bajeti. 6. Bus, basi. 7. Boot, buti. 8. Bicycle, baiskeli. 9. Bill, bili. 10. Brush, brushi. 11. Battery, betri. 12. Bomb, bomu. 13. Break, breki. 14. Blue, blue. 15. Blanket, blanketi. 16. Bank, benki. 17. Beer, beer. Chalk, chokaa. Cheese, cheesy. 20. Calendar, kalenda. 21. Collar, collar. 22. Corner, corner. Card, kadi. Computer, computer. Coat, koti. Dance, densi. Doctor, daktari. Dollar, dola. Earring, herini. Engine, injini. Fan, feni. Family, familia. Film, filamu. Gloves, glavu. Gum, gamu. Glue, glue. Gown, gauni. Hospital, hospitali. Helmet, helmeti. Ink, inki. Jug, jagi. Jail, jela. Judge, jaji. Kangaroo, kangaroo. Kiss, kisi. License, leseni. Machine, mashine. Music, muziki. Motorcar, motokaa. Mota, mota. Number, nambari. Oxygen, oksijeni. Police, polisi. Plastic, plastiki. Plow, plau. Pink, pini. Soup, supu. School, skuli. Secretary, secretary. Stamp, stempu. Sausage, soseji. Sink, sinki. Socks, soksi. Syringe, sleji. Switch, swichi. Shirt, shati. Skirt, sketi. Television, televisheni. Towel, taulu. Train, treni. Week, wiki. Lori, lori. Rake, reki. Savannah, savannah. Oven, oveni. Stove, stovu. Charger, chaja. Refrigerator, friji.
Maneno yafuatayo yametoholewa kutoka lugha nyinginezo. The following words are adopted from other languages. 1. Kiarabu, Arabic. Kuna maneno ndizi, kamba, mfereji, daraja, kilele na soko. 2. Kiajemi, Persian. Kuna maneno kama meza, rangi, simu, mama na bahari. 3. Hindu, Kihindi. Kuna maneno kama bangili, chapati, pilau, sabuni, suruali na wakati. 4. Kireno, Portuguese. Kuna maneno kama pesa, limau, bakora, gereza, kisu na padri. 5. South Cushitic. Kuna maneno kama maziwa na mtama. Madagascar. Kuna maneno kama seremala, wali, kanzu na mpaka. 7. Iraq. Kuna maneno kama kisiwa, sahani, pete, talaka, mifugo na bara. Asante sana kwa kusoma nasi katika somo hili. Hadi wakati mwingine, kwaheri.